yani huyo mchawi alikuwa anaruka anakwenda, akirudi anarudi kama ndege odini. Sasa akachelewa kurudi, baada ya kuchelewa kurudi kaja kama ndege kufika kitandani, kageuka mtu. Ndio wagonjwa wote wakachachamaa, ondoke aondoke. Mchana anakuwa mgonjwa hoi, usiku anaondoka hata wajui kaondokaje. Akirudi anarudi kama ndege, asubuhi wanamuona yupo. Sasa alichelewa kurudi, wameona ndege tu inakuja kitandani, hamna mtu kufika, yule ndege kageuka mtu. Hospitali ya Muhimbili.